Ebana bad girl shishi baby Shilole ni moja kati ya wasanii wa kike ambao taarifa za kidaku hazichezi mbali na yeye. Yani automatic tu anajikuta yupo ndani ya stories za udaku. Ila leo shishi baby na kusikilizisha povu lake serious lakini sio la kidaku na salamu zake anazituma kwenye kamati ya Miss Tanzania. Povu langu mimi linaniuma na sio kwamba baba anajitetea mimi hapana ila natetea industry nzima ya muziki wa Tanzania. Tumekuwa tukisupport sana muziki ya nje kuliko muziki yetu ndani na kati inafanya vizuri. Ukichunguza kwa asilimia kubwa hata maklabu sehemu zingine tofauti lazima utakutana tu na nyimbo ambayo za wa Nigeria za nyimbo za nje za ambazo sio za Tanzania ndo zina hits. Wakati na tunapa promo hapo na baada hapo hao wanakuja kutuchaji hela nyingi ambapo sisi hapa wa Tanzania tunajibrand wenyewe na kutengeneza nyimbo kali lakini bado tupati thamani ya ile kitu ambacho tunakifanya. Mimi binafsi shishi nimezunguka nchi tofauti. Nimeenda Nigeria, nimeenda South Africa, nimeenda sijui nchi zote za jirani. Lakini wenzetu wana uzalendo na nyimbo na wasanii wao. Yaani huwezi kuona na shobo na msanii ambaye kaja kutoka nje. Kwa hiyo yani naumia sana kama nimeona juzi Miss Tanzania wana katika zile katrek wanazopita wanasimaga zile za kujibedua bedua wanaweka nyimbo za Nigeria. Ina maana sasa hiyo ni Miss Nigeria Miss Tanzania hatuna uzalendo. Tuache ya mambo ya kuendekeza wasanii wa nje. Tujali vya kwetu kwanza. Yani kama hivi juzi nimeenda South Africa. Wallahi wale klabu zao kienda ni nyimbo zao tu. Wakipiga ni nyimbo mbili Nigeria na labda na nchi nyingine lakini hawana show na Tanzania. Sisi ndo tunawapromote hao wasanii wa nje na tunawanakuja kutudai mapesa mengi. Wakati sisi ndo tuna yani kiukweli nimechukia sana naomba tubadilike ma DJ wote ma radio na kila sehemu watu wabadilike tujali muziki wa nyumbani jamani. Kwa hiyo kiukweli mimi kama mimi shishi msanii mkubwa kutoka Tanzania nimeenda Nigeria wana show hatari. Wameona kwanza wanababaika na tu na nani? Na followers wangu wa Instagram. Wakatamani kupiga picha na mimi nimepiga nao. Of course tulipostiana. Lakini wao pia wana shobo. Kwa hiyo na sisi tuwavimbie. Kiukweli mimi ndio hivyo povu langu ya leo nasemaje? Shishi baby nasemaje? Hatutaki mziki wa nje. Tupige ngoma ya Tanzania. Sio kama hatutaki ngoma za nje zipigwe. Zipigwe lakini zisipigwe sana bana. Nasemaje? Tanzania kwanza.